Habari za leo wapendwa katika Kristo. Kabla tujaingia kwenye maombi, naomba tutafakari kidogo kuhusu Mwanzo sura ya 1. Mwanzo wa kila kitu. Katika sura hii, tunaona uumbaji wa Mungu ukiwa na nguvu kuu, mpangilio na kusudi. Kutoka gizani, Mungu akaleta mwanga. Kutoka katika machafuko akaleta uzuri. Kila siku ya uumbaji inaonesha uweza wake na mpango wake makini. Tunapojiandaa kuomba tukumbuke, Mungu yule yule aliyeumba mbingu na dunia bado anafanya kazi ndani ya maisha yetu leo. Analeta mwanga mahali palipo na giza na kusudi mahali palipo na machafuko. Basi tumkaribishe kwa hofu ya kumcha, shukrani na imani. Tuombe. Bwana, Muumba wetu na mfalme wetu, tunakuja mbele zako kwa mioyo ya unyenyekevu, tukitambua ukuu wako na tukinuliwa na wema wako. Wewe uliyeumba mbingu na nchi kutoka utupu, uliyelinena neno moja na uzuri ukatokea. Tunakusifu. Asante kwa kuwa Mungu wa mwanzo. Wewe huleta maana palipo na vurugu. Wewe hunena mwanga palipo na giza. Wewe uko karibu nasi, Mungu mtakatifu. Mioyo yetu isifu kama jua lako linavyochomoza kila asubuhi. Kila pumzi tunayovuta itukumbushe kuwa sisi ni kazi ya mikono yako. Tunakuabudu Elohim, Mungu Muumba. Baba, siku ya kwanza ulisema na iwe nuru, ikawa nuru. Ulitenga nuru na giza. Leo tunakuomba utuwekee nuru katika giza la mioyo yetu. Angaza kilichojificha, ponya kilichovunjika. Kama ulivyoleta mpangilio katika dunia iliyokuwa tupu, leta mpangilio katika maisha yetu. Tufanye tuwe watu wa mwanga. Kristo akae ndani yetu kwa nguvu na mwanga wake uangaze kwa wengine. Asante kwa nuru Bwana. Iwepo nuru katika familia zetu, kazi zetu, ndoto zetu na kila hatua tunayopiga. Katika siku ya pili ulitenga maji na kuumba anga. Ulileta nafasi kwa maisha kustawi. Leo Bwana, tusaidie tufungue nafasi kwa ajili yako. Maisha yetu yamejaa msongamano wa mawazo, wasiwasi na kelele. Lakini wewe ni Mungu wa kutenga. Tenganisha mioyo yetu na kila kinachotuvuruga. Tuinue macho yetu juu mbinguni kwa uzuri wa uwepo wako. Kama anga lilivyo juu, tukumbushe kuwa mawazo yako ni ya juu na njia zako ni bora kuliko zetu. Tusaidie kukuamini hata tusipoelewa kila kitu. Mungu Muumba, siku ya 3 uliamuru nchi kavu ijitokeze na ukaipamba kwa mimea na matunda. Uumbaji wako ni wa ajabu. Tunakuomba ulete uhai mahali palipokauka katika maisha yetu. Pale ambapo tumaini limekufa lifufue. Pale ambapo imani imepungua iongeze. Panda ndani yetu matunda ya haki, amani na furaha. Tufanye watu wenye matunda, sio tu ya mafanikio ya kidunia, bali ya tabia na utakatifu. Tukuze ndani yetu matunda ya Roho Mtakatifu, Baba wa nuru. Katika siku ya 4 uliumba jua kutawala mchana na mwezi kutawala usiku. Uliweka nyakati na majira. Tunakusifu kwa kuwa Mungu wa wakati, huwahi wala huchelewi, unayeongoza majira yetu kwa upendo. Tusaidie kuvumilia tunapongoja. Tusaidie kuamini kuwa kila kitu kina wakati wake. Kama nyota zing'aavyo usiku, tufanye nasi tuwe taa katika dunia yenye giza. Na tuwapo gizani, tukumbushe kuinua macho yetu juu kutazama nyota zako. Bwana,
Siku ya 5 uliijaza bahari kwa samaki na anga kwa ndege. Ubunifu wako ni wa ajabu sana. Leo tunaomba uhamasishaji wa kiroho. Kama samaki waogeleavyo na ndege warukavyo, tusaidie nasi tusonge mbele katika imani. Tusitishwe na woga wala mipaka. Tupe ujasiri wa kuota ndoto kubwa na kwenda katika kina kirefu cha imani. Bariki kazi za mikono yetu. Bariki kila tunachogusa. Tufanye baraka kwa wengine. Mungu, siku ya 6 ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako. Mwanamume na mwanamke uliwaumba. Uliwapa heshima na kusudi. Asante kwa kutuumba kwa kusudi. Sisi si ajali. Tumefinyangwa kwa mfano wako. Tusaidie kuishi maisha yanayoakisi utukufu wako. Tuondolee roho ya kukosa thamani na kujidharau. Tufundishe kuwapenda wengine kama vile wanavyobeba mfano wako. Tupe hekima ya kuongoza na nguvu ya kutawala kwa upendo na haki. Tunajitoa kwa mapenzi yako ya awali. Siku ya 7 ulipumzika. Sio kwa sababu ulikuwa umechoka, bali kwa sababu kazi yako ilikuwa imekamilika. Ulianzisha mpangilio wa kazi na pumziko. Tufundishe kupumzika ndani yako. Bwana, tufundishe kutulia na kukuamini hata tukiwa hatuelewi kila kitu. Umetuumbia mahali pa kupumzika ndani ya uwepo wako. Wewe ni amani yetu, wewe ni pumziko letu, ndani yako tuna utimilifu. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa Mwanzo sura ya 1. Asante kwa kutufundisha kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, ubunifu, mpangilio na upendo. Leo tunaondoa vurugu zetu kwa mpangilio wako. Tunaondoa utupu wetu kwa utimilifu wako. Tunaondoa hofu zetu kwa nuru yako. Hadithi ya uumbaji isibaki tu kwenye maandiko, bali iandikwe ndani ya mioyo yetu. Tufanye kuwa ushuhuda wa nguvu zako za kuumba, kurejesha na kubadilisha. Tunakupa utukufu wote, heshima yote na sifa zote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina.